Karibu kwezi, Beti Mlalika, mkufu Ahmed Burhan leo. Simlalika Ahmed Burhan la soko na wani. Masuala na majawabu kwezi. Voilo vano davora rudia. Ema valimu wano wariba ya fia. Karitina vahanu vokulia. Mbome watia nitike na votalia. Kawatana hao heda ya Inuni danzi honori rumili wao Wana imani kwa ono ziri sao Mburibe ujori singiria Iriwazi izaribiria Mburibe ujori singiria Iriwazi izaribiria Uziwe, juha ubasa uwe Mbibe walezi wema, wolibe dani wamwe Kumori uziwe, juha ubasa uwe Mbibe walezi wema, wolibe dani wamwe Sikitisha weka wangalia Yenamna yenti ya sijinia Mbavutwa maya uliba ya mpia Misha haramifu na beizea Chambuwa wanantibo wangani ya pia Walwani bahari hoto jitapia Mwenji wa hao wakana maarifa Ya uheza yenti ngamani ya sisi wa Mburibe ujorisi kiria Iriwazi izaribiria Mburibe ujorisi kiria Iriwazi izaribiria Mwuri utiwe Yori wanigia Hini utinala hende wangamiziwa Mwama na wenjina ni wagaliniwa Kuhuonele hito kujwa mbalea Masikini sambiva ehaba lafia Kuhuhezo lafusi hajo mwangalia Mburibe ujorisi kinia Iriwazi izaribiria Mburibe ujorisi kinia Iriwazi izaribiria Kumori utiwe Juha ubasa uwe A'udhu billahi minashaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Kwezi watukufu wa Komori wa baada assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh leo timpara mtukufu Ahmed Burhan suala na jawabu kwezi ile Ahmed Burhan arunishie atari one bu ralawa na burita horende yore mana na mtahabani kwezi au mlahiki ni mwambie ukambane jibu ya masuala ya wakomori kwezi namna ili wa manene ruhu zisao
ile wa Komori waelewe rila habi ngarenda onda. Donku mtukufu Ahmed Burhan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kwezi. Rongoza wa Komori harwa dakika kwezi. Naam, mwana ya biga tukubushe marabara busi wani karibisavan, njonde ngefufu pavi. Harma ila ya mahadisi enreleo na isiasa mshinzi enzi ya tuwakatizini. Na babo ntorenga ushabaha ni rongoze umma wa Komor o walovan na o watso jao. Nuambi amba tuwa na wabu shiria mbwana njema tene tamayao ikejadidi. Na hambia hauzia babo wawamfu wako amba suzinka asuno na harma zini Facebook zaigiri njini. Nuambi amba wamde babo vale za kinyume na azali. Na amit natama amba lazima somshinda azali wakati ilu amba ifenetri itobuha. Babo utojua rendele na masuala. Tijine kwa tulonisa lesuala la dindri. Mana tulonumia wanangisha kamwe vanamba. Tulia mtukufu kwezi. Rituwasuili banda watukufu Ahmed Burhan kwezi mtukufu. Naam. Risuandisa kamwe suala ya handra ni leo vani. Ya leo vani. Harwe ikumini yangu wamna wawe. Naam. Harwe imiji ya tuwamna wawe kwezi mtukufu. Rimono asumani wa azali. Haulawa. Harwe shiswanga jawa sulinzuani, hawenre samia lekoli, harwa umuji mtukufu wa dindi, ama yode komini yatu ya bamba mtuni, mwanama Ahmed Burhan kwezi, uswaba wa Komori fikratini, na wanadamu wali ambao one hana, wakabwa zima na asumani wazali, asumani ulahiki, wa Komori enda samia lekoliini, rielo ambaini lekoli yafanywa na Mfaransa kwezi, ambasado wa Faransa, mwanama Ahmed Burhan usambia wa Komori tini, tawaelewe ukamba kweli, wanzuani rinani ya ukamba, lazimuru msampanye asumanu azali kwezi. Na no, mwanya biga nzifikira mba, isinema ya azali, yuka usimbruka iji. Babu wananya tushone kama kia fete, alala jisa leona biga doi, ukamba lewe inkabla ujwa nasa litengwela tulini, ritombe harma video rumpara mba azali, akwa bamba mtu ni harma mujuro dindi, mana msijua fete amba wasi roe libani labo anuviro kivet. Halafu ujarpara amba waka sherehe babo la klasi nne zabulwa. Na klasi zilu amba zifinansi wana wani AFD, yani zini markeza la wa za shijeni beti markeza shkomoro direct. Dogu mananya abega zonto shunda nrongowe na kutani mwambi etu azali amba untu wakati mfalume ya lazima avire amba sendre sherehe lekol ya mafuko manne. Ekol primer. Haleri mjua azali, arume inti ya Komori, ina maha shirinu huya. Manai maha evita, hamwe yezi kumi na mitano, huya ujubavo, na maha evita hamwe opposition politiki, iviri mkini kumi, dogu maha yo pia yo waziwa, haruma mtu wa siasa. Rakomli la azali leo, arvinge bilan, ya imaha rakolinda azali ajarebe diskuri yangina beti diskuri yojo kamba asi inogure mafuko manne ya lekole ama itongeze ideplase wantura ungazija na muali hamwe miji nambali nambali ya nzwani jore yesamba azali ana wantu politike wantu isuteno no mananya abega kamakini uono bwana washimwalile tongwerongwa. Arwamba azali kashipa hata mpamsumia mwali. Na azali zilu wafanyo wabali wa sirisielu wa pia wa Komori. Ambao kuna wantu wa usutene wa azali. Wala kuna mundu lamba uto mbabanyisa. Wauna potana mbe mwananya unangisavana mba ni ruwe be azali ala wabama mtu nilewari mwafe jamaa. Wamita uro wamba azali mfalumenkowa. Wata nukambea beka? Naam. Ani wanyujwa manankowa? Nkowa wabu nsa ndo webinga majwa yae. Na nkati wenzamba ikampanyi ni ikekampanyi ya kwenu. Ikekampanyi ya mbabandano wa fikra. Letika kampanyi ya shujanja. Dongura mwale kati lanse defi banu. Amba sashia azala mwenda ya mwamuji. Amba sefana kampanyi. Wamtu ya ilo. Ayo wakwa ya ramusmi. Ukupi. Ayo wa. Ubamu ya ilo wa ukupi. Dako. Kati lanse defi banu.
rangu hala mba rasime zamba kampanye Virgini kati lanse defi amba sa Virgini ikampanyini rimambi azalamba kuna ufanya ufalme nkowa mwana yangu wa bega a visione zi imajize vale anahakikisha amba wantu wale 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 tu wantu wa shibaba mtu wale tu wantu wa shibiri wale wantu wa bingo mule pia partu ya nazali mfalme nkowa na yo simunadia na humambi amba Virgin kapto kiri ufalme nkowa amba bonsa ndo haibinga majwa yahe ahirara nayo ikampanya lazima nike lazima ni mtu avinge magari matano sita saba awasuli mjini wantu wa mjini duanyese mahaba na ujama ufuwao watu wa wajo wa ulaiki mana wakubali siyasa ho bei siyasa iliomba wantu wa sindaronu wa mfrangazija tamuali waje mijianzuan pia wantu wa tuwa presyo wantu wa fanyaza sirkali madirekter de servisi ya wangalia mana rono tango edemu sabu zelo rono tango edemu waenda haru mai mjine la dinri zile serisi hao kampanyi vya jini simambi azali kampanyi vya jini magarmane matano sita mtuange bamba mtu na yeso tukufuwe bamba mtu ni magarmatano sita mtuange domo na yeso tukufuwe domo ni magarmatano sita mtuange mtambu na yeso tukufuwe bendo kwa zamfalme nkowa karisa atena yani nkowa bwonsa ndawe vinga majwa yae wani yangu msiparamdwa mwafidishani azalo timtua tawa komoro leo ban asyonda dinri anda toe diskuru mana wa mafuko mani ya liko ya tamidu hao nsai mwambi namba yote nungura kulindo ya mfalme aruma maha kumi na sita yansi mana alihakika mafuko mani ya liko ya ino giro na mfalume biyo ino giro na director wa service ya kama mfalume aslisha ziri tungozera ungazija ata wasuli nzua namba jo tamidu ya mafuko mani ya nyumba walati yahe walati namba kaya kina suwa sulfo propru za shkomori kasa si kapasite zo non c'est bon car sans capacité zo yote to ro yino na azali wala yote sifa be yo sain samba kasna za orenda kasna za orongwa kasna za ofanya atensha ba mtamilia atashahia si tamilia na tshahia si tamilia abiko to nruso na mbeske munda nam na rene ne tsendo go bane leze le wa za limpa man sin ma 16 wa komori bonso alio hususan wa komoro lo dinri kasimi namba azalia jambi amba vale mtute mwana liko ile yoto nzuzuri wasipia komoro zwa amba mtute mwana liko ile nzuzuri tena wasuti habari kusoma wanatu has fedha zatu shuntu lindode barna maji ya serikali namna ya jipanga ije bwana wanatsa wao baada wa soma waja wapari nafasi wa faidisha nsi hamo upando babo nsikira amba azali ala wa zero usero abega Timafuko mani ya likole. Lo vano, karisilinda jarambi mafuko mani ya likole. Silinda jarambi tongo za universite na... silinda universite ya kusudi, iformeo makadri, silinda BTS, silinda msomo wa kiswana na mionye hazi, ili wa manozo pia zifaidishe ya kiba ya inti da jarambi ngezo. Tisio nekati jaiza fecha pega, bendo ya muhimu. Valo di ndileo, waya ilo amba msumu wa mzuri na leo omi wa shindiri wa mwashanda wa shibambao rangwale rendao likole risama na mkomu rasoma wajimazewa menya markezao wahija waparekwa hanu wangie sirkali ifanye namna ukamba wasoma kade universite nekade alikole za mioni hazi wasoma nekade zbetesi ahija apare haza afanya afedishenzi lule suala lazima nazalea jarambia leo amba afanya intini ya hula hiki wana wafukomu rasoma wukubwa wasoma walio malagoni watala nsi kawa shifanya tongo lodi suala za lazima na jibu binti yo kambari ya utamilo asamilo na tio tamilo atamilo ba manyangu a bega utuzo urenge mrongo utse suala ngina bene kade ile ile tsisifa na asisi mambe mba wase ya mwe kampanyi kapto kamfalme nkowa alishe asika irenga zimali za wakomori aitembeleza wantu irenga do owale zindiza bwa sipierijwa ikampanye Virgini mtasinga magari matsane sitange mjini umuji lo tumambia wa amba, omu tukufu, oti mtukufu. Umuji lo tumambia wa? Umuji lo tumambia wa? Naam, azali, oti mtukufu. Meka busa hamta, vinga magari ya wanadamu. Vala, nisusu anuwa ye, tati prezida. Naam. Mana ikalazuka mba lera zine ni konje,
Asrenge yo mwana marke wa shkomore hembrenga izini fanyo falmenko wa muji loto mba om tukufu watu mtukufu wakoba na zari swambe mba wasi mitingi rifanyao na zorifanyao na zdeplasma zatu magarisita azotosha muji loto mba om tukufu watu mtukufu na wasi sudunga minu mita abega dalobe wenge wano rizivizione zimaji na wora kutara mbe wangoranga leo lerazini amba na mlausha kabelo tili wa dindu wakavale wadele ya majwa ya azali Once you are going to go to the valley, now you start remembering the thing that you pass it. Oh, my young would join the late. Marhaba, Tokofo, Ahmed Burhan, Kwezi. Mordenam now won our in Siwa Hanuapara. Usonaba, Asman Itwana, Jata Wahi, Wale Akawahin Samanedua, Juambe, Yezi, Wamtamani Yeza, Jaswa to Alewinban, Maori Ben Harmia, Leo Azalam Sanctione, Amremi Carton Rouge. Halu huu Ahmed Burhan usuona mba hile ubenza ya azali asumanda fanyo strongo zile au mraha umbala yani ya maji ya msama mkobioni abeka usinitama suala mema na uo namemba usinimba justi 3 minuti ya ujibu nsisa na nekanto shinda kata shana nto deborde mampari wala narendele mtuko dokamba udisa suala mba leo azali ya mtuwa Madam Harmia nam Ano mtu wangina. Baiti mkiata mweza masera wa shinzono watu ulatua pani. Baiti salamaha uleiroari sunhajari azala na pouvoir discretionnaire. Il nomme qui il veut. Non, ça se passe pas comme ça. Il a un pouvoir discretionnaire. Ou a toujours un homme bebo a reglizo. Ou rengwaja en considération. Ou a kati wavoto lono mkabuzu za jambani kiki. Mkabuzu za arbitre. Sa usilwa. Wamta nwambe haukamufu yamba. Ile panique li ambia. Nangele. Il est panique. Non, tu n'as même pas de panique. Donc, quand on Komor, oui, allô. Oui, ma canne à chaque fois, quand on va se faire un mois, rendre, se faire un mois d'élection, ça m'a bien bas. Mais quand on va faire d'araspara, ou quand on va dire tant qu'on va se faire un mois d'élection technique. Donc, quand on va zali, ouais, qu'à quoi ça rendra un mois voté zim. N'a pas fanya qui l'a dit, y a dit, y a oui fanya. Galéon, je vous plais quoi, zali, galéon, on est à wao. Oh, d'accord. Elewa azali afanya kila jitihadi ya Marseille aux élections na mimi mwa jitihadi asfanya mbili doka bazala karenge control ya za appareils ya opposition wanga karenze ra rwento ngoyo bila zman rirongwe ni kama uno barwani ajopuse jusqu'au bout aux élections ni kama uno Yusuf Madbana au maître Mahamoudou zile c'est pas pour rien zile consigne wabola zona azali zile ça fait partie na stratégie za azali ambala zmwani wasi ma combattant rebalwa pacheni sendra wana sabu selewa donc wakati lomba jer zandrazi tari kubali lomba senda aux élections atalo van pia msona feta mbar rangu ar senda aux élections na ntongwe lomba azali kakwetsa deni ya jamtia mwa panique yabili namna azala fa mbar senda aux élections do fanya kila ngwe lomba kadunga sharia ar décourage mbar senda aux élections Sabu selewa. Mana zali alhakikati mambia na umambia. Tena mwezi mwajamba na ifurswa leo. Zwafanyao. Zanye sazirba haki. Nilako wamba azali kako tawasi renda uzeleksyon. Mana honda uzeleksyon zo. Katiliye he nede yatu. Azali wakweta akota pare vote. Ya kina haramu. Ya unafiki. Hathamani ngatiti. Dajomba viajini hamani. Itokanzito. Mkini shihata ashinda ya apare thamani, aidia ivoteni, arenga ivoteni. Donku, zile pio muna mba azali, andafanya constitution, aitaye sur mesure, manyangu wa bega, afanya kila ya ufanya, zile pia zahur dekuraje, zahur tuwa nguvu, ile lisendera ashinda na wae ozeleksyon. Nam. Bebo reelewa, dene na ozeleksyon. Donku, katana mba arsenda ozeleksyon, mazai sa apanike. Apanike. Na mbibu mapaniki, Si yutu wero nwa amba amto armia kasi. Amo prezida. A chanje yu, arbitri. Katkamba machi andri sa tepara 15 minute. Yuko poro dze wana wahano. Aona rwamba avant, 15 minute avant ya machi. De wasi wara jwamba rsa rumbinga uz eleksyon. Rsa rumbinga hama yi stad ranga dze mpira na waye. Rava nil simangalia. De mbibu mapaniki ya mge azali. De na jaharambari kasi demisione. Lase azali kwelu. Maserse kwenu msukubala mba azali ya simetrize nsini. Mnatiza wa maaderangavi. Wale maaderangavi? 35 mili. 35 mili.
basi mwana wenda konje wa siku mbili kwelu yidi ya chomshindi zi azali basi kwelu le paniki mana mwamba mele paniki akuma sirabu za rongwamba arwe president wa inu afrikeni wabwa ikatosho wa demisione mana na vama na bolo inu afrikeni ambula maa atide halo inu afrikeni wala mwa jiste iwo wa mekanismu za prevoye wa eke ya univwe inu afrikeni wa vice president juwa rigedo mana zao. Donc oui, argument est tout là dans notre service, car après les racumnambilo, on jamais zamba, car ils debout, on a changé, on jamais tout envers au boléro, macridine, oule madame ada boléro, madame ada boléro, macridine, sungura, ben c'est autre là, c'est n'importe où, unba, narendelem tu confesses, sungura, j'ai c'est les zambari, où est la joie à faire, il y a, où est la congélé, où est la ifanya. Nam. Hein? Ari il est disposition transitoire. Yani sungura asifikamba wasi malaba. Mana ya handa sungura. Tuweza jiri 2016 zinekasi zi juwazo kwenu. Be wakata kubala mba ya eleksyon ya 2016 preme turibiri na ishi sharia na mtu wa sharia. Wantu zima shufu ya vira na yi wantu wa yonzoa. Nam. Wako na maurevani katrakosho korije madina. Narenelei. Ha? Ufanyo njini. Narenri. Wantu wa madina nika asimema. Jo wosar komoe jaram sebasa basi wakati sungura wakubala mbayi election ya 2016 premier tour ibiri nayi ne kaum twa sharia sungura ike lazimwani no liregeze rawaze regeleze itongwe ike jini be sungura wakaja paramba ushinzi deuxième tour tumkabili azali aja kwamba deuxième tour sifanya ike vote ya rahara kweli ifanywa vote ya rahara me dabdala sambe atia nguvu zai ashindi opposition. Ame dab de la sambi bise azali ashindi sirkali et pour la première fois ko moro para cheo amba sirkali shindwa na opposition eh les jeunes amambi makridine sungura arwamba mais wo mantu za tsungeza mbai premier truc ebiri nai de sai di anda to resultat tant que ministre de l'intérieur ne ka kana do to resultat zi amba kana za ntambo zi contesté wa la série je j'étais sai di le ou d'ajore les jeunes na sharia ya il y a aucun bambou à zélène des congés ou casse des congés. Soit ma sungura virgina virwa. N'a même pas encore sungura virwa. A bega n'a aucun mot de la mouvrichie. Azali la simani à la oué. Kasi président. La simani à la oué. Hame campagne à la kessa à sananya oué. Yani manacharia ya voté. Il est principe ya équité ou sawa. Azali kasna droit ka ou président na sungura virwa. Mana. Washuru ro loi électorale, loi électorale yo loi organique yo di henso sharia ile venuo sho sharia mshinzi ya rongwa azali na ma député wa ndo voter hein article 199 ya loi électorale ya Komoro azala avait le choix il loi yo il visait wa na cour constitutionnelle il loi promulgue manaz regezo azali promulgue mba loi ikensi Obo no sungura virwa, na mjinga mustadra na virwa, na azala virwa, na vau deye nyesamba vale kaka virwa, bele panik, sungura da virwa. Basi sungura nzano ambia mba ya article 199, ya ilua elektorali ya promilgwa na azali, baeda ya votuwa na asamble, ya magodio ya he, ya tolankosa na ikur supremu, seksyon kur konstitusyoneli. Basi wangu hamu ya article 199 yu manyangu, amba, mta alo president, au gouverneur, attendant le candidat, la semaine arrive congé. Babo sungura waye, qu'est-ce qu'on va vivre wa? Na azali sukuyo katakuto et décrine qu'est-ce qu'on va kavirwa? De ba le ba hanu mambe na ba azala kasiki, amba mnuwa baruani, amnuwa isufi madibana, amnuwa pie opposition, waskarsela aux élections, wakati raja mbe mwenye alenzi chokao. Wewe kana nguvu kusina nguvu de kade banda ju ne kade mlimani juana na wao basi paniki imgia atazala dala mba we da sinya i decree a promulgue mba ilwe rongwa wa son article 199 amba lazmanu waya inde konje donc le atalamba we da sinya mana panik bane panik ingia wanju yo paniki ingia wawa ni wangu washu nabom tuni si mfereshi ya ni mana rangale mafote ya liru paramba wanyi kama kavale. Nam. Na mwone amba mfalmengo wa jaba mtu leo ile panik ya mgia. Na mengo mwa paniki. Nam. Wawon sandrekedi hadisi wa chanevanu.
ya mtuar miaka simu ya ukamba azala jenzi mfalume na waya atuwa dekremba katuwa kamfalume ya ni piyaz incoherence nizo na madanga nya yayo eka aja tibia jana paniki hao nam na mwuzo mba asa karenge ya tamwe kampanyi rasa wakati kwa mwakua mbarsela mwenye kana kurkonstione li kana njini kondweni kade bandaju de kade mblimani zozungu wa zowana azali kutoa Nam. La si des décisions reposées. Nam. Angia panique. Nam mais vous panique des mbili sur as vumboban. Donc on va arbitre à quoi engage ce match. Après elle grâce à moi match amna boko jo kal arbitre pour arbitre wangida. Na mengo matongo. Ya panique donc on va zali wewe da signe en balazma démissionner. Leo kat ha démissionné. Singura tahamzie. Nam. Mwenye tano ambi hadisi. Reno mbazali shufwe aika asiria de yivote. Nam. Na simpia makre. Ba dafen makre bozo zamba ar dekourajer sendre. Ba na jati yaba sel piesu mwiri amba afanye na zangina par ar dekourajer. Mwa siri mwelo amba aika sta avote. Na wasiri sta avote. Donc wazali, soubi nga hama zivote, renda hama zivote, raya nga asiri yivote, visabu sizer, wala kawasi unahunu, welewa. Utoro kemfalume uskemfalume be abega nrusne ni ngizima komando narendele ko isimfuko bo wantu tawale ruambamba msirta ambisha wenyeno wacharwamba muno wamba karimwamba na msema wa elections mana zaitu ya kumasugade sha yo wana batai nziro sa sabu zelewa kawasina batai ya wanadamu be wana ma makri harwa yani wasawartie dans pied chaka Wati shaka. Leo kubalemba wantu wawo warengi kama wanantu wano soso meza. Hajimbe iso alideaza ne aso meza. Kukubali. Basi staro wambi wantu wamba. Naam. Wasikasuna lekturudeyo. Na wakomolo wansu wali wakasuna lekturudeyo. Wazwamba ili panik ya mgi azali. Mana azali katosi nyabozuzi mars 2023. Amba mpendo kandida. Lazimona demisyone ni ka guverner au ni ka president. Ya jesu ya vili. Aja anda avele ya karta sulamba walishwa. Aki président aja kamba ta kanje sharia sharia ya mono na ile ya tsone samto harmia yo ya sharia ina na kaswa sharia 2001 au ya renouvelé en 2009 soit des sharia za ile ya mono ya he sharia ya mono nam ya déclinu ha mwa loi électorale lo organique bozuzi mois de mars 2023 bani azala ya mono mba mtendo candidat na démissionner leo aja atarongo zangina yo ro panique on tsana mbona ya tu Amba wasikarisifa ya darsa orlelo kia manyangu wa bega na nyangu wa shukomori. Wasikarisifa ya ini mengo mwa paniki ya mgazali na watu jafanya paniki na paniki. Be a bega tungulezi mwenu ijwe. Tungulezi mwenu ijwe. Karambilo wavana amba mtachoka nisha waze areze kurkonsioneli asili wa direct shivani be. Madza azali asikanisha. Ha? Akanisha kamwe. Lazimu. Ha, nongozo ya mbila zobangi. Azali darongo wa. Mengo maari. Gumara kwa mbila zobangi. Senda uze leksio ya mbila mbara. Henda tashiwa sari proteste. Naam. Sotuwa shivani. Eh. Abega. Eh. Olo kwa hangu etuwa nivani. Naam. Kupara lipenge laleo. Wantu wangabili wa ima warongo wa lerazin kamwe. Amba ikurkonsinile tu lazimani ila visua. Wangabi. Naam. Eba de kiki. Eba de swef. Eba de mbani. Yani nita nwambi abega buwa matuwa na nyumbu wani buwe matuwa mwone. Amba wazuzi vremwa guanzima wode rako La nkeme. Leo watu kumasu la nkeme. Wale igwara saka ya remwa. Babu nzana ambia mba. Ini okontrela bega ini avantage yati. Nam, ini paniki ni urungwa. Ini urungwa mba. Rejia bera mba senda. Lazima azala tuma paniki. Na wazi ona la batai. Voilà. Ya umpaniki asumani. Voilà. Ona la batai. Babu lazima niri. Lazima niri accentue. Lazima niri accentue. Immobilisation. Il détermination, il est paniqué, il est bolé. Madame Soua, ma madame, il est paniqué. Ou il fait un fauti, il fait un fauti. Ou quand il commet une erreur fatale, ah oui. Donc, on a tout. Nous le harmonie non. Nam ta fadwali. Nous serons les péripéties. Azalari, c'est aux Oban. Minum de charia, il fait un bozuzi. Mars 2022, 23 ban. Asi ya décret en bawaï, la semaine. A démissionné le ratio candidat. Zoms zrengi masfanya mba. Babo lazman mour décourage. Au contraire, lazman mouone. Amba mfalume azali angia panique. Atazwa zrengo kasi zi joua. Katmambian soukouban, nanin tsa wantou.
Muntu aja kanyise kati mwembe namba. Il faut qu'on aille combattre Azali. Il faut qu'on lui résiste. Mana ramwende mkombate, ramwende mresiste, il va se dévoiler. A to dévoiler au plus haut. A to dévoiler ses billes. Il va dévoiler ce qu'il a dans son gros ventre. Et là, il est en train de dévoiler ce qu'il a dans son gros ventre. Voilà, ta imagine ça quand même, ça. Et ça, c'est plutôt intéressant. Maman compare na 2000. Maman compare na 2019. Na mouane, en bas Léo, ta la 16 élection Kazangia. Na wasir kumasika mwe. Ou Mkiazali, à ma position défensive. Donc, nous avons une situation plutôt favorable. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous amplifié ça. Le mouvement, la résistance, la détermination, la participation, il est repoussé à Zali d'erreur en erreur. Ça vous est là. Nous avons dit que nous avons dit que élection. Ça m'a dit. Grâce au contesté, si arrêt de cour constitutionnel à Tobunga Chilani, c'est le Razine qui a la cour constitutionnelle discréditoire. Ou en train de demander à Mamba la Zmani laoué. Narabla Mamba, toujours contesté, madame, sur Tofungwa. Si le Mazé contesté, il cour constitutionnel, il y a au centre, il y a contestation. Nas désir, voilà, t'as grave sur le Bahano. Voilà, comme si contesté. Au contraire, ça je n'ai rien c'est. En bas, il décision quand Barcelone aux élections, il me tient à zali paniqué. Non, il tient ça. Non, mon truc. Il tient ça en grand goût. En bas, il courait à quoi je fous grand. Bah, dame, son bras, toujours, aïe, contesté décision. Yo, rangoule, rangoule, oh, il contesté. Mais il m'a dit, il y a moi, j'ai la contestation. Donc, on a un atout à l'heure, mais Marcelle, voilà. Voilà, je vous ai dit, il mobilise. Il sert comment c'est au contesté, il court, rangoule, rangoule, voilà, comme si on va sourire. Non, nous avons bien entendu, en bas, Azali, il est sur la défensive. Et on va l'épuiser, on va l'user, parce que c'est une campagne. Donc, on a un goût. Je suis un peu plus de temps. Mwanyangu tuzoe ndele na suala langila. Na mtukufu Ahmed Burhan kwezi. Leo tuupara vani. Lazima ikamani wa komori wa yelewe zibarina majiwa mrala wanogwa mrenrawe. Kwezi mtukufu. Leo. Hauhakika na ukweli. Inti ishu kungamani. Azale isisingamani. Halu huu Ahmed Burhan. Usuye leo kambane. Na ikaye ziyo rire ngo waso opposition. Tushinda toi nsingamani au kartoshi na reituwa ngamani. Mana nsi dejeshi kungamani. Bon. Ahmed Burhan kwezi. Yani, alalo namba wa nyingi hama majambu ya leo. Ya handa lazimano ya leo rabuzi amba kartoshi wa kontinye na Azali. Nam. Leo, narendele kano. Kartoshi wa kontinye na Azali. Nam. Mahasaba ya Yezu ni mahoho dalo. Nam. Arenge 2016 ita leo 2024 yu maamigavu. Yo ma minane. Yo ma akumi na mitano. Yo mzidi ta amedabdale ilu ambaga kade mfalme ya humamu ya iskomori. Leo, sonu mwana ya mwali ya kwenye sambaye mana akazali manamla Azali atraza itamaru mwetere ya komori. Dungu nisu ala hamu wapando wakasina shaka Azali lazumana sikuwa mwona atolo amlamba lawa biwawe kuna zaho. Simona kadindi leo, akwenye someza arwa shumiru wa amani. Are amani, amani, amani. Wele fundo ya aman. Sikara shoto na dekri arma mufti ya nchambo ya luhoho. Naam. Na wantu wa dini wa nchambo ya luhoho. Aruwa jarongoe. Ambari aman aman. Basi ya anda nsa mwambi Azali. Wawe unamaha kumna mitano ya yezi bila ya kulindwa. Kawasi bila. Bila ya he aman. Kawasi bila. Naam. Narinde leku. Kawasi msomo ujoro ya aman. Kawasi mfu wa ujoro. Mana ya aman irahana wasi. Be Azali shufu moja nisa nwambie, na misu wambie mara alfu miana wa shai unwani uye lewe. Azali.
Azali nzani huambia mba amanyo iki owo kuiji. Mana azali wawe. Wawa azali na wawa abega tukukosha. Mara mba wajanibali nitunila. Otu mtu wastaha kurumensi. Kusina kompetansi za urumansi. Ku otu developer. Yani abega. Nam. Amanyo kaifanyo wa hankaravash. Amanyo fanyo wa sharia. Nam. Nanguvu za sharia. Nam. Sabu selewa. Amani ibingo amani sharia na nguvu za sharia. Azali odemplu amba agada sharia, agada mishinzi ya kidaula, aijomu wa monsi. Kabwasi amani azali. Ile uifanywa bale, ile ulo gozi ya mvu. Ile usirisiza wanchu, waruazi, debu wa suku wa mtuwa kaatoria. Na ame nisifikra amba wakati uja. Suku wa adamu kaatoria, basa azali utomeza amba, oku na nguvu, wala hote mtu lazima nubinge amani. Amani yo, waka ikililu wawa, malgre hali rakomuru wa ikilu, na ikilu wa mingi komora mwa amani, ta wakomuru pia wakali ya ratha mba wa amandalo. Naam. Waka ame dabdala sambi wawo, na uwa mingi nisiwa amani, na uwa kwenda mbiwa mba de sharia na mingizo za sharia zivinge nisi. Wawo shumutani yenye se, nzumutani yenye se, amani yo keshemele dzwa akut de kavash. Na amitani wambia zali amba, Neko sika mba uruwamba wabundu ki na mpiniso uruwantuongo. Weli hali amanito paransu amba otrompe amana kabasa na abundu ki to uwampu kwa mworu wabu yonso ambia. Ye marisita abega. Ntani mwambia zaru woku subutu uwampu kwa mworu wabu. Woku subutu. Na neruwalu wantu watoshanga. Watoshanga leo bambu wangrapara. Mwenye ntani mwambie. Nam. Eleksyo zabira vozuzile azalea kansu jini sukila rajiba e victoria okuwa uruwamba jini. Amba tijibwa mego mwantua unajibwa leuka wa hijiri hala hatuari wafamtu mtijibwani. Wamiti adisina mamiltera kawele hanyi makele. Wavide piyes gartu share nasi piyar ka telefonu rako zikia. Konsinye azali abe amba atansyo msifempu. Donku wakomburu nita mwambieni. Azali kasukutu uwampu babo. Be asirisi zamba tuwa uwampu. Nam, nam. Skutura nduwa lugunilo mtomeza amba azali kasukutu uwampu. Wawawa awakamu wawawa awakamu hukumilwa nao atuja hukumilwa nao bea zaadi kasukutu wampu sukuwa suwa komoruto himao ambarisuwana na wae nam abega narendele mtuku sukuwa sirito himao ambarisuwana na wae kasukutu wampu zindharau nam welewa we mtaka chia makino talo zama ambasadi ya Faransa Faransa ha we mtuka trahi wanyo wakua na inkondro kontru Bob Denari ha Waiba kitipu hati na kusubuto uwe mtu na suwe kasubuto uwe mtu asilisi tanto ambato uwe mtu pe kasubuto uwe mtu mana edi hala tahapari yezi na iduni ya basa wa nisi mwangali basi mtani mwambila mba ze eleksyon zini wasi manarista hao ini rola wa populasyon nguvu za populasyon abega imagina mba sukuye eleksyon rihimi rola mba no kapsibwa vote vani. Azali ama jesho osho fayentini. Osho fayentini. Wami katondri sida. Voni mambi azali amba amani. Yo fanywa na sharia. Na nguvu za sharia. Be amani yo keja na marisida. Mana bega wasi karla ozo wana ozo. Wana amba atampaha. Newa hini sida wasuku. Kesi na shua. Yo utuwa matu. Yo utuwa matu. Wasuku. Nam. Wano sinana siku nakawa konvoi kwa prefekturi ya maori. Nako jiswa ina mahamine mitano. Tawamba azalule. C'est un petit dictateur. Na waskwa tsorunru wa maure bani. Waskwa tsorunru wa maure bani. Tsorunru wa bani. Na tika tsorunru wa suku yamba. Ule sepa Ahmed Dabdala. Nam. Ahmed Dabdala kana muono moja wa kume wa shuma. Baya kana muono moja wa poto. Wa ntenre. Nam. Akola na wantu. Na hurema mpavi shengwe. Bika kamba de muono nka vuntamba tabu buwantu zontambu. Na wizi. Na wizi. Asiri sidi. Na mingu mwalama. Sikuwa mwa bapale. Ulangamu. Sikuwa mwa bapale. Ahmed Burhan. Sikuwa mwa bapale zai jirijini. Nam. Sikuwa mwa deside. Amba sendra fukwe vale. Rujwamba ule mtu. Tiga zikuwa vale. Nam. Sikuwa peje nika havi. Ika. Wa mironsu wakubali. Wakubali. Wantolo fukuwa ikweli jirwana. Nam. Nisu ambarule mtu wakona mawara fa bahari nizlipia. Aparana yu. Adikaza. Ahmed Wami. Bawo mwenyangu nsiasola wani nini milita tawwe. Narendele kwezi. Weliwa haruma nisali lini. Vanoru mwamba. Vanoru mwanyi ni. Amba. Eskirina programu.
Basi nzana mbea wantu marwasi partijua. Wantu juwa fete program. Rakana nazibari na majira kanazo. Rakastia nziani. Na mna rakana ulisize nzi mwenze. Na mna rakare kese tama nziju. Na mna zizo pia nwozo rinazo. Nika wantu wazati ya shonga. Lea pumanazali. Tia shonga stongozo. He, reipara yezi tunarengeze. Regeze. Hila nizene mwozo nzana mbeo. Naam. Kawasa mkasina program. Mkasina program da azali. Naam. Wenua, mani daro makum na saba, wale kato na fongo. Kato na fongo. Basile tamia. Lekoli ya mafuko mani. Ya mafuko mani. Yoko wana nyumba watula waha. Wodo wana nyumba watula waha. Wanyumba zatuna mafuko kumi. Lewa kazi mwajara mbamba university nefra deni. Wanazonafa ngadwani. Iluzi nazibu wa dezini. Mionia zilezini wana watia. Zibetensi. Nazi lopitali. Nazi wotizani. Aja sende tamili ya basa. L'hôpital ya mafuko manne. Wala tiyahe. Wala tiyahe. Circa liya komo. Donc ce monsieur, c'est pas un développeur. Il est malade. Welewa. Il est c'est pas un développeur. Na alama mego ma alama begalaz muna kawhiru waban kula suku. Azala kanzuan mtambla rwama mshuha miramana. Nam. 2018. Nam. Ato djwala. 2021. Non. 2019. 2019. Nam. Kede l'hôpital ya. Nam. Wabekos mezi. Nam. Eh. Bana Zali, c'est pas un développeur. Umana futo ba. Oye kaji. Nam. Na usahemda umenye akili. Kila mbra tuja ona hambia mba Zali, developer, mwambia mba Zali, akamtambu sukuwa rwama mwamshua mira. Atoto umana. 2018, mwana atotoa la. Nam. Lutalia, el marufu. El marufu. Dewa umana atotoa. Bigel kavanu, rako jisa mba, fabana Azali unastara mwilu mba, talopitalo aja iparanzuan kushinda wa enresa. Nam. Tawana dispenser couche dans Andressa. Nam. Uto shino no he l'hôpital. L'hôpital haruwa itetaji. Nam. Tawo mwana hoenda twala ba. Attendez, skule rwamba mwana afunkubu moni, basta opara leo mwana afunkubu moni. Afunkubu, afunkubu. Mahonu asita mso halopitali. Abega nambia dunian l'hôpital ifanyo amba mwawabili kaisa. Nam, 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 nam. Na bon sana ndio Komori. Eh. Amba msimparazali amwambena mbana l'hôpitalé wa. Wala qu'est-ce qu'amba wasi tu kwa na l'hôpital nzuri tso wa Komori? Nam. Eh. Amedi Murani. Bon sitso hiwa yo borara do sulamba jama ore sina Dar es Salaam au Bushin. Nam. Na hiwa hiwa. Na hiwa. Bon sitso kore rongo rongo na kazi fete. Azali kana ostarabu au developensi. Nam. Na mengo malama. Eh. Mshwa amilisa mshwa eh. 2018 Ari 2019 place moi dire le tailleur et marou je suis à dire 2019 donc par le haut Ari le tailleur pour bobo moni va pour le tailleur car moi me ramba est-ce qu'il se répond de normes wa majiwa wa sensoriani yo ndongo tu yana en fait azali ou le mjinga et le mot qu'il faut là il débalance mani que ban wambe wanyo longo moye non il débalance mani ike de débat et bilé azali nam ma hakum na sita il démontre en bazali c'est pas un développeur il ne sait pas comment on développe un pays ala mata il hôpital amo makwende ifanya mwana afu mkubu mmoni amsho eta oparele wa amit burhan leo ti tingia dam wantu warungu amba azali katola yani fresh max ingia damu nyingi swa kumwilini hangu. Naam. Damu ya ingia umwilini hangu dei. Mm. Simono koko ambari. Nzuwami mtamudu sepa wani. Basi harwa metera nsano asipua chacha mori mwana apuoba sami. Ahmed Burhan. Naam. Tijambi amba ule de premier damu. De apuo chacha mori mwana atikuoba sa chacha minru. Umono namna enrao. Enranga liye babo tuona Ahmed Burhan. Ambari, harwa metera sita, harwa le ransano, amba asizungu wa metera sita haweda. Asipuwa tata. Basi, abeganza nambia kisi. Nam, nam, nam. Mshobani, watakor na wasi. Nam, nam, nam. Wanyesa mba talikonezo, zozi finanswa na AFD. Nam, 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 nam. Na AFD yo, narendele kwe. Agence Française de Développement. Eh. Wao, kati, ikilila koma lze yeze vale. Yana osisi ndrefi, kila mba zalili nyombe nzijinga. C'est pas un développeur. Itama ya komor kai tujo ya kana wae. AFD yo, yo buzuzi wakataza ikilwa kola hama yezi wakafanya plan ya ujore strukture l'hôpital el maruf naam abiga kovulche fete paro komori wajua kendo ngoyo basi 2016 wakataza laja aja metan cause iplayo arongo zanayi wazungu wamanena wazungu awambia mba waye
mtata hao na faide zwa tata hao. Wajo onda hospitali ya wite taj. Nekawa zungo wanatongo na ambe fedha wa kedi ngo. Ni waya ya desida afanye. Naam. Usimeze ya disio? Naam. Wamtela hui rongo wa. Aba azali hujevani. Ajama nhana ni Agence Française de Développement. Basi wakatoto no matabibu wa shizungu hunu. Wakatoto no... Alo taa bega bankia. Taa bega. Basi tisi juanda shukizo juu mlangali. Aha, basi lazima pare gari. Haya baada ni. Basi abega, vous chefez je. Il a juste français doit faire une classe ou un noël. Bah moi y a quoi de difficile d'y aller. Basi 2016, wazungu wa Faransa wakafanya plan ya rénovation l'hôpital Maruf. Azali wajibu atezeshir. Ambayo shonda l'hôpital, dele yani domana na mamtia mona mshwa haya funkubu. Achonda hôpital il y a 9 il y a 8 étages. Il y a un hôpital 5 fois plus grand que l'hôpital à Maoré. Habi ba mwanyango. Yende izambeli nyombe nzizi ya kai jitongo. Wazua mwambe balisha ndongo yo. Mego mama docteur na kaparan mwambe l'hôpital ta Faransa ya mwange dzwa yo ange dzwa par pan. Bon ka komo l'hôpital Kramoja amba wasedza l'hôpital Kramoja. Walo ka fanya sur le pavillon mère. Et là babo wajange dze service plan. Wange dze service plan. Azala la hoho ambaye da juawo na wele tika ajwe tibara boha ajako mwa pia zile asira mebale talewo sukuya lihiza Agence Française de Développement wamana ambemba wami wampu fanya hali yangu itahao nekamu natungu na mtezi mariko yungu mwasile itahao weka na haya bita kakula zimaendra vale kaka lazima indra ye ayiba saa wateze shirvozi de misesi be boha ono wahano boha wala mtu wangu naam do manyangu nsema mbi hadisi. Usparambra jambia mbabale azale ilawa arna programu kasina programu wasi partijua on est prêt à le remplacer au pied levé. Nam karijua nyo wasalia benzo nizijua tajira si partijua karaka la natura horreur du vide komoro wantu wa starabu wantu yani doka mbabana azale ajibali ya doya mba wede nwili atake wede nwili de nwili lebo wantu wa starabu la natura horreur du vide azale amola abale wanawashkomoro watu jipara na wa starabu watu urumeni sili nsili te developi la najina spartijua karakabale wala kawaka starabu watu jwe ndesa mbidi neri mambia azale amba ziye bobe okuji nam ziye bobe okuji vous êtes pas un developer. Alama ujobo la l'hôpital ya bambla mtanga kli ame kusijua andresa. Ujobo la structure za sante kli ame kusijua andresa. Undo sundo l'hôpital ya 5 etage, 5 fois plus grand rana ya maore, plus grand rana ya maore, uono wano wa suidi. Donc Azali c'est pas un développeur. Vani Azali jaka développeuri, harumama kumna sabarume nsile kala zukamba lewo, kakwende balidia de bardin dinri. Amba jwendifa alisha amba kwa klasi neza undo anaye. Agence Française de Développement, il est bozuzi à quoi il hida. Donc, on a zalué à Jamoui Harmazoupia. Na Laura Bous. Aïla vale la nature au rôle du vide. Wana Komoro Stara, Walondan, Walomense, Walona Hubanensu, Walonzanensu, Walona Huzunensu, Nsilu Watuibinga, Amani, Nausara, Nausalama. De, Wade, Urundini, Toto, de l'école Kachou. Oui, Toto. Oui, Toto. Ah, mais action à Toto. Bon, je ne sais pas si Azali. Damara Azali. Mana wa Kofiki Ramba Azali. A Kofiki Ramba Azali. Ma elle est bien, il y a une expérience. Ben, j'apparamba itama. Jamais qu'approche la commune. On a besoin de ça. Alors, à Béga. Mana le banque a pris mes caves à la photo carcéra. Lomani kapula zimu yikam bale azala demisyoni waka demisyoni. Lomani kapula zimu yikam bale azala mto armia kasimu amchange arbitre amkurde macha. Lomani debay kala zimu yike amba azalo de mfuwa pare insinueru mama hakumi na saba ha amani manoro mba amani wa ndesabe ha korwe bila korwe bila na iyo yendo azala taifa yivana itali zokiopi amba mto armia pare mula gwede armia. Zokiamba lazima nanda ke konje kaske na konje pare la gweyo na asimwambia ambar sumbinga hamwe tere ivote. Naam. Sumbinga bwana harusi tere. Naam. Ngala amba wewe juozina au kajizina. Naam. Na hiyo rimwelo wa mwanyangu babo mlishendo wazazo na armia kasimu. Mlishendo wazazo na shehani. Naam. Wa mlishezo p
pia rsimbinga bana harusi rsimbinga bana harusi terrain rsimbinga bana harusi terrain basi ukia mwanza nangwa bega leo debayaja je ressemble bana ba Ewa, debayaja, jasambula banamba, ukia, washehani, wangomri, wakiki, ukia mbroga bega. Babu leo, wanyawe, warongo amba, ukia manzaluwa bega, wanyo warongo amba, ah, bale ngomri, wale wanafiki, wakana azali leo, de watahao, tini. Shehani ule mnafiki Kiki ule mnafiki Wananyangu ntai mwambela mba Quand on va à la guerre Woka mshka Kamshka groupe ntaro Woka ma combattant Woka na ma adversaire Lewein Kilamba mre ma azali wo watu Womanzani watu Kila mtu mre mazali wa watu wa manzano watu kila mtu mwechosho mbele uho Besho nzamwambie niyo Sikaba na kuambia watu rangu wale amba wale azali lazima na remaku swa isla wa mwenze yani wasma oposa swa ikuisa andrani yani de wali watu gana wai na mengo ni mamfa na kana hirenga na korega de yezi ya medabdala Yezi ame dabdala, yo yezi, ili wambayike ndete shiriza. Wantu wa mweze, wantu wa mweze, yani maadversari eksteriori, kawa kashinda wa ibisa. Azale haka ame dabdala haka ametrisi. Ene taumana haya haka, wana began sana, rogojo wa komorle ya mwa yaferi ya Ya shehan wani ngombri, wani kiki. Na nuambia ukamba. Nuambia ukamba. Welewa. Nuambia ukamba vale. Sistemu yojo krake. De l'interieur au yojo rema de l'extérieur. De l'extérieur nezini fanyo sana orimreme azali. Bekatambi wakamba. Sistemu yojo krake wajna de l'intérieur. Ce qu'on voit aujourd'hui, le système, il est en train de craquer de l'intérieur. Mais quand il y a chez les cours constitutionnels, ben j'avoue que c'est l'Ihidza. Mais il y a des gens qui ont l'Ihidza. Mais quand on m'a dit l'Ihidza, mais quand on a dit l'Ihidza, on a dit l'Ihidza, M'shewahe, Iklaya Azali, Ambaka Wavenze, le système est en train de craquer de l'intérieur. Moi, le cas de le système il craque de l'intérieur. Un de mes mercenaires au combat à Medabdala Zingouvu, de Wabouza, Wampulisa à Medabdala. Donc, oui, système, Yazali, quand on a mis le Yoshuka, le Huriman Wassi, ma adversaire, ou Mwenze, ou le Huriman Rani, les Razini, Wassir Sirema, Nandrani, Saisin, Ingili, Wassirema. Donc, Wassir Naiva en poupe. On soit 14 marim Ziazali. Na wa bega tambla mamba le rasole para babo tuzia babo. Besla se apen na mbamba munsi wa kati lwa kamba i system. Ya en train de craquer de l'intérieur. De las manir faiblisse, i kamba ya tu détermination tu. De las manir ke na chaka. Undo wa kati las man kamba i détermination ya faire mystère. I confiance i regaye. Redoubler énergie. Mané system c'est en train de craquer de se fissurer de l'intérieur. Na zini kati zirongu wana mpafikuwa mbazon tlambo Na regea mwa zideo za mkati prevoye Namna rejimi ya zali choshuka wakati mwa menamba Sa va etre de kou De l'exterieur ou de l'interieur E lewein le kou vien de l'interieur E kwaye mwa mekanikman Le kou sou entre de venir de l'interieur Mana Kaya toujwa akiramba mama lukman Na wana wahe Wateze Wanyo oshenu na anyo wakubalitu Wawafiraji, mauriba na wafarizi,
uri la bandi za benu na msaidie o watoka wafarizi to wachishi toka burini bebu waro mwamba waske chokiri wantu pio ujwamba yezi azali mstaraba kabale uru wa shehani udi mraka ibinga kaibahara wantu ujwa ngombria mba udi wantu wa sese wakavale wabu wantu one kale o waja wa wamwambia azali mba kaitu kiri inti yezi ya manyahuli inti yezi ya baba na mama wabu yanyi yoro mwamba le sistema est en train de craquer de l'intérieur. Loba ni mwanyangu wapro kadungana azali bozuzi wakori ibia wakore mankalizi aniso wadi hari kawasina azali dalo talo naam je 10 ans je 20 ya di hari kawasina azali ta Jacques Lavan yinde ubo hano ata Jacques Lavan ata Jacques Lavan Jacques Lavan a rwamba je Jacques Lavan a contesté cour constitutionnelle demanda beta badjwa naam donc on wa katilo ne 20 pop on doit katilo mbala zimani riko wadzima wanayamanda wanayamlo na shaka mlo ama ino na haja na mjamuru mingu vuzo. Naam. Nyamiso mwiri ulale. Naam. Kwa heri. Kwa hadiswa katu wangina tse. Asante marhaba. Ahmed Burhan marhaba mtukufu. Tsaonana katu wangina tena. Babo kwezi watukufu. Msuele wakambane. Le combat continue. Mpaka pari. Daula haki. Ile rike makini. Rienshi makini. Harwa il dunia linbani. Mwezi mungu karumba bani. Rijer tambishane de mungwa rumburje rike hautaratibu no makinifu rienshir parishturile rienshi feteri hadisi feteri ke wanadamu iliyambane imani yatu ijaye harwa yama izifuba zatu donc wananya kwezi babo suzia babo habo iliyamba Ahmed Burhan azia babo na kutaleo aje tarongo mbili charu ile mo. Wala kwezi babo kwezi watukufu wa mtila wa uchia wana kaswida maana risarla weharwa tambu ruwasuili harwa wana kaswida wani karta haha ya sate na nyingi mezi maana asuma ni mbioza hasuzungu haya masarambavi ahiyazi ni satumi godro na hayasa babu wa sirta harla weharwa izi hayasa na matari na zini ruwasuili harwa izi kaswida na ala asantum. Babu kwezi watuko fursuzia babu. Vala na vulche manakasu idamzuri babu inshallah. Manakasu idamzuri inshallah. Rausembuyu rumtoe bil mafuzi.
Ara seneza mia. Umuiso tenu atami ete zimuzi ne zinobi. Ha ha. رسول الله والبدوي كوكواسي رامبا كوكواسي بوا تشاتشا كوكو تيونو لا داسا فيليو والله لا اندم بكو كوامبا راسي بوا تشاتشا باسا مورو مانا زولا باسا تشاتا مينرو تاتا مينرو Simono Koko Leon Zuani Maskini Premier Damu. Ha! Haori mabungudi ya mtsera minru. Tata minru. Mwankaro umosha umosha. Munru umosha umosha. Tata minru. Moru mwana zazadzwa la basara imu mwambia romsikesha hulalini. Tata minru. Tata dehala ambara puwao. Koko asipua. Asipua Premier Damu. Mpaka 2100 hoho. Mpaka 2100 hoho. Na waya sipua tata, minru, tata, minru. Tirungu alhamdulillahi rabbil alamina. Watuana tsao na Swift Damran kwezi mtukufu. So maanbe baleni ka direct ya Ahmed Burhan. Ile nsijana imenya wa minso jangie na yangu babu. Na hiwa swili tingia nto ukaribisa kwezi mtukufu. Voilà le combat continue. Mwananya mtukufu Damran nso karibisa fumuha ata wa swili rike onsi kamwa benzi kabasi mushkil bebaleni ka direct ya Ahmed Burhan ikewahe ajorongo ambane ringi ya tena baboti lazima rizi banile wantu wardungao ata wantu ilawa waiswali la answiri ile para katrodho wonjene yangu direct babo kwezi nso renga kabasi mushkil utoko onsi enso ambia ma victor.